Endelea kutazama darubini ya Channel 1. Tuangazie taarifa ifuatayo. Kitengo cha polisi cha kushughulikia masuala ya maji kimeanzisha msako wa watu waliunganisha maji kwa njia haramu na kusababisha serikali ya kaunti ya Nairobi hasara kubwa. Wakati wa msako huo, mtu mmoja alinaswa katika sehemu ya King Stone, eneo la Lunga Lunga. Tazama taarifa hiyo. Ni siku ya Jumatano katika eneo la Lunga Lunga jijini Nairobi. Kitengo cha polisi cha kushughulikia masuala ya maji pamoja na askari wa serikali ya kaunti ya Nairobi walirejea katika eneo hilo saa 24 tu baada ya kulazimishwa kuondoka na wakazi waliowapiga kwa mawe wakati wa shughuli ya kukatiza usambazaji haramu wa maji. Wakiandamana na maafisa wa polisi wa utawala, walifika katika eneo hilo ambapo maji yameunganishwa kwa njia isiyofaa. Wahandisi waliokuwa waliondoa mita za maji zilizowekwa ili wakazi walipie maji. Mwenyekiti wa wakazi wa eneo la Kingston la Uwasare Sabunyaki alisema wakazi hao wako tayari kulipa ada za maji. Ama mimi kama mwenyekiti wa kijiji yao, kwa maoni yangu nilikuwa nataka kwamba ningeomba, kwa sababu hakuna kitu ambaye haitakuwa na muda, wangetangaza kwamba ikifika wakati fulani tutaikata maji. Kwa hiyo kila mtu anatakikana awe na mita, kwa sababu watu wa kijiji yangu sioni kama wako na shida ya kujaza fomu. Watajaza mafomu na wachukue mita, kila mtu awekewe maji vile inavyotakikana. Wakati huo huo, bodi ya kudhibiti huduma za maji imetoa leseni kwa kampuni ya maji ya Thika ya kuendeleza shughuli zake kwa muda wa miaka 8 ijayo. Akitoa leseni hiyo katika afisi za kampuni hiyo huko Thika, mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Simon Gicharu alisema kampuni hiyo iliafiki vigezo vyote vya kisheria ili kuendeleza shughuli zake. The WASCO meets all the conditions to continue operating as a water service provider.